sisi kama jamii ya kutoka Marsabit, kwa niaba ya wafanyabiashara, kwa niaba ya kamati yangu ya salama ambayo mimi ni mwenyekiti, ni jambo ya kusikitisha sana. Tumekosa ndugu yetu siku tatu iliyopita. Jamaa na marafiki wa Marsabit, kabila ambayo wako 14 katika Marsabit, tunangojea pali ndugu yetu ako. Na ningeomba serikali waweze kutafuta kama kuna mtu yoyote ameshika ndugu yetu ama amekaa na yeye kwa muda ya siku tatu, aweze kutafutwa. Roba Abdub Sereqa, tunafanya naye biashara. Mimi kama mkurugenzi wa biashara na viwanda namjua, kama mkurugenzi wa eneo wa Marsabit, Kenya National Chamber of Commerce, yeye ni mfanyabiashara mashuhuri, mzazi, ambayo imelete shida na changamoto kubwa tangu tumekosa ndugu yetu. Tunaomba serikali yetu kuu iweze kufanya uchunguzi kuhakikisha tumejua pali mfanyabiashara mwenzetu iko, ndugu yetu Roba Abdub Sereqa. Ningependa pia kuwashauri kama kuna mtu yoyote ambayo kwa njia ambayo hatuelewi ako na ndugu yetu, aweze kutueleza. Tuko tayari kutafuta yeye. Tumepeana namba ambayo mnaweza kuwasiliana na sisi kama wakazi wa Marsabit.